Akili, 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 akili. Ni muda wa kulala akili. Aha, sawa. Ehe. Unataka kusoma hadithi kabla ya kulala, Nani atakusomea hadithi? Aha, baba atakusomea. Hadithi ya leo inahusu mbwa. Ehe, na mbwa anachezea nini? Mpira! Atakuwa anapenda kucheza mpira. Sasa akili, tunaanza kusoma wapi? Aha! Safi sana, tunaanza kusoma herufi ya kwanza kabisa kwenye kitabu. Baada ya hapo, tunaendelea kusoma wapi? Watoto, tunaendelea hivi. Aha, tunaendelea kusoma hivi, Ndio. Vizuri sana. Tunaanza kusoma herufi ya kwanza kwenye kitabu. Kisha tunaendelea kulia. Safi sana. Hebu tusome mbwa anafanya nini leo? Akili analala. Wow, sehemu nzuri inavutia. Akili yuko la la land. Happy, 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 I show it when I smile. Happy, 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 let's be happy for a while. Akili, unaupenda huu muziki, Muziki unakufanya ufurahi na kutabasamu. Nani anaimba? Twende tukaangalie. My friend. Safi, umeona rafiki zako akili. Hello friends. Hello akili. Happy, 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 I show it when I smile. Happy, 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 let's be happy for a while. Oh, sauti ya nani huyo? Anasikika ana huzuni. Tunyamazeni kimya tumsikilize. I know. Aha, little lion anajua hiyo itakuwa sauti ya nani. One. Ehe, ana mkia mmoja anaoutingisha. One, two. Ana masikio mawili. One, two, three, four. Na miguu minne. Ehe. Atakuwa nani huyo? Dog! Dog? Oh, dog! Safi sana, akili. Unaweza kumuigiza mbwa. Ehe, watoto, unaweza kumuigiza mbwa. Let's go to dog! Wazo zuri, little lion. Hello, dog! Maskini mbwa, mkia wake hautingishiki na masikio yake yamelala. Ana huzuni. Dog. We can help. Wazo zuri. Mnaweza kumsaidia mbwa ajisikie vizuri tena. Labda mfikirie ni kitu gani kinachowafanya mjisikie vizuri mkiwa na huzuni. Aha. Oh, Happy Hippo ana wazo. Sijui ana wazo gani. Book. Oh, kitabu. Sawa. Happy Hippo akiwa na huzuni anasoma kitabu kumsaidia kujisikia vizuri. Yeah, book. Oh, am I Mia? Big friend, small friend. One, two. Big friend, small friend, me and you. Aww, dog. Kusoma vitabu, hakumfanyi mbwa furahi. Lakini, mmefanya vizuri kujaribu. I know. Oh, little lion anajua nini cha kufanya ili mbwa ajisikie vizuri. Let's jump. Aha, wazo nzuri Little Lion. Kuruka kamba. Little Lion akiwa na huzuni, huruka kamba ili ajisikie vizuri tena. Yay, jump.
Watoto, mnaweza kuruka? Ehe, rukeni na Little Lion. Jump, jump, jump. Womp, womp, womp. Dog, let's jump. Ah, naona umefurahi sana Little Lion. Na mbwa anajua kuruka kamba, lakini bado ana huzuni. Aha. Ehe, akili, una wazo? La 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 la. Let's sing. Wazo zuri sana. Akisikia huzuni, akili anaimba ili kujisikia vizuri tena. Ehe, tujaribu kuimba. Labda mbwa atajisikia vizuri. Dog, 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 my friend's dog. Dog, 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 says woof, woof, woof. Dog, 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 my friend's dog. Dog says woof, woof, woof. Mmeimba vizuri sana. Kazi nzuri sana. Oh, lakini bado mbwa ana huzuni. Tumejaribu kusoma kitabu, kuruka kamba, kuimba, lakini bado mbwa ana huzuni. Ah, sijui nini kitamsaidia mbwa ili kujisikia vizuri. Wow, wow, wow. Oh, Bush Baby ana wazo. Wow, wow. Aha, unaweza kumchorea mbwa picha nzuri. Wazo zuri, Bush Baby. Book. Happy Hippo, umechora kitabu kizuri. Dog! Little Lion, ah, umechora mbwa mzuri mwenye furaha. Bump! Ha? Bush Baby, na wewe umechora jua zuri sana. Ball! Hey, akili, umechora mpira mzuri kweli. Woof, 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 woof. Ona, mbwa anatabasamu. Ah, ona, anatingisha mkia. Safi sana rafiki. Sasa mnajua ni kitu gani kinamfanya mbwa ajisikie vizuri. Safi. Mbwa anapenda mpira. Lakini mpira wa mbwa uko wapi? I know. Let's go. Aha! Ball! Dog's ball! Woof, woof, woof! Let's play, dog. Wow! Safi sana! Mmesaidia mbwa kujisikia vizuri. Sasa, mbwa ana furaha sana. Anatingisha mkia wake na kubweka kwa furaha. Dog, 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 my friend's dog. Dog, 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 says woof, woof, woof. Dog, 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 my friend's dog. Dog says woof, woof, woof. Akili. Mother? Ndiyo, Akili. Mama yako anakuita. Ni muda sasa wa kurudi nyumbani. Let's go to the Super Lulu. Jamani, mmefika kwenye Super Lulu. Woof, woof, woof. Akili, Super Lulu inataka kujua woof, woof, woof. Nani anatoa hiyo sauti? Watoto, mnajua ni nani anatoa hiyo sauti? Dog. Aha. Dog. Akili, kwa nini usimuite mbwa ili Super Lulu amuone? Come here, dog. Come here, little dog. Watoto, mnaweza kusaidia kumuita mbwa? Dog, dog, dog. Ona, mbwa huyo anakuja. Naona Super Lulu, hey, imefurahi sana kupata rafiki mpya, mbwa. Na sasa, iko tayari kukurudisha nyumbani. Bye, Happy Hippo. Bye, Little Lion. Bye, Bush Baby. Bye, Dog. Bye, Akili. Ni muda wa kuamka, Akili. Leo, Akili atacheza mpira na mbwa siku nzima.
na akichoka kucheza, akili ataenda kulala, tayari kwa safari nyingine ya maajabu huko La La Land. Mlete mtoto wako karibu na kujifunza jinsi ya kusoma akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Kwa kumsaidia akili kupanga herufi na kutengeneza maneno, mwanao atajifunza haraka uhusiano kati ya herufi na sauti zake na kuanza kujua maneno. Me, moto. Mwanao atajifunza kupanga herufi ili kutengeneza maneno zaidi ya 100, ushirikiano wa macho na mikono katika utendaji wa kazi, kuto kukata tamaa mpaka atapofanikiwa, kucheza na kujifunza bila usimamizi. Sehemu za mchezo zikiwa 20, kutoka rahisi hadi ngumu. Mwanao atakuwa na maneno mapya ya kujifunza na hata choshwa na mchezo huu. Unasubiri nini? Msaidie mtoto wako awe msomaji mwenye kujiamini akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Ni bure kabisa, inapatikana kupitia Play Store. Jifunze na ucheze na akili.